Earlier today at the Labor Day celebrations in Nyayo Stadium, President Uhuru Muigai Kenyatta took it to William Ruto, and this is what he told him. Dala ya viongozi kuwa wanaketi kusema tutasuluhisha namna gani, jameni, tutasaidiana namna gani. Wengine wanaenda huko kuincite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni. Mimi COVID nilikuwa huko kulala kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe huko kwa soko na matusi. Na wewe unajiita kiongozi. Na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni ule. Basi si ungewacha uniwatie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. Tuambiane ukweli jameni. Mimi wakati unafika lazima watu waambiane ukweli. Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Hii ni shida ya uko wapi wakati mimi nakuhitaji. Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. It is after that the Deputy President William Samoei Ruto gave him a response through his social media accounts on Facebook and Twitter, where he told him, "Sorry, my boss, I feel your pain. Those who assigned my responsibilities and project, they have left you down miserably. They bungled our big four, killed our party, and wasted your second term. Bao ni bure kabisa. Boss, I'm available. Just a phone call away. Sadly, last cabinet was 2 years ago. Yule number 2.